KopkoptvTV, subscribe as a person. So, chukua simu yako, hiyo ndio tunafanya. That's the biggest achievement we are doing right now. Chukua simu yako, nimekupa ruhusa. Kwa kompyuta hiyo ndio ipongangaina. Na ina ikipongalea ndugu ya mtu. Ule penye anavyokuwa na watu wengi, ndivyo atakuwa na subscribers wengi. Yes, from this moment. Anything like? Yeah, you're not in line. You're not nice. Anything in Inara? They can share? No. Okay. Kiroma na kesi ndani ya usiku wa leo. Asante sana.